Daqui katika Zaburi ile 104 mstari wa 4 ndio ujumbe wetu kwa 104 verse 4 our message is there. Hatuwezi kumzuia Roho Mtakatifu. We cannot limit the Holy Spirit. Waache tu, waache waudumu. Just leave them. Waache waudumu. Holy Spirit is serving. Waache Roho Mtakatifu ashughulike. Submitted to Holy Spirit. Ni watu wote. Zaburi. Psalms. 104. Inasema hivi, nitasoma tu kalima namba inasema. Huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. The word of the Lord says that from the Talmud, yes, 104, verse 4, the word of the Lord says, who makes the winds thy messenger, fire and flame? Weka mkono juu ya watu hao. Tunaomba sasa tumsikie Bwana akisema. We are praying now so that we can hear the Lord speak to us. Thank you. Asante Roho Mtakatifu. Thank you Holy Spirit. Asante. Thank you. Ujumbe una kichwa kinachosema. This message is titled tuna mamlaka kuu isiyoonekana. Tuna mamlaka kuu. The major impossible authority. Tuna mamlaka kuu isiyoonekana. We have the great or major invisible authority. Na ndio maana nimesoma kwenye maandiko haya. And this is why I'm writing from this scripture. Anasema uwafanye malaika zake kuwa pepo. He says who makes the winds thy messengers. Na watumishi wake kuwa moto wa miali. And fire flames thy ministers. Wakati naendelea kuomba wiki hii. When I was praying in this week. Mungu akawa anasema na mimi akanisemesha mimi kwanza. God spoke to me first. Akaniambia George una mamlaka. He said to me George you have got any authority. Unachokitamka kwenye ulimi wako ni moto. What you speak through your tongue is fire. Unapotamka ni moto. When you speak is fire. Na sio wewe tu kwamba ni moto. Not only you, you are only flame or fire. Kwamba kila Mkristo aliyeokoka ni moto. Every except any Christian is fire. Yaani wewe umeokoka kinywa chako kitamka Yesu ni moto. You have been saved when your tongue speaks is fire. Na ndio maana tukitamka moto pepo haziwezi kukaa. That's why when you say fire the demons cannot tolerate. Au roho yoyote iliyoko ndani ya mtu kinyume cha mapenzi ya Mungu lazima itoke. Any evil spirit should be casted out. Kama watoto wa Mungu, as the children of God, ni muhimu kuelewa sana kuwa na ufahamu. It is very important to understand, have more knowledge. Kwamba mamlaka tuliyo nayo juu ya dunia hii ni kubwa mno. That is the authority that we have on this world is very great. Ninashangaa sana siku hizi. I do wonder very much nowadays. Watu wanatembea kinyonge nyonge. People are walking lowly. Watu wanakuwa kama hawamjui Mungu aliyewaita. People are walking as if they do not know God. Watu sio majasiri. People are not curious. Watu wamejaa hofu. People are full of fearless. Watu wamejaa woga. People are full of fear. Wakati wana mamlaka. While they are more authorized. Ukisoma ile Luka 10:19. If you read the Gospel of Luke chapter 10 verse 19. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake baada ya kuwatuma mitume. Alikuwa anawaambia wanafunzi wake. He was telling his. Anawaambia nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na mbwa. Given you an authority to walk on serpents and the scorpions. Kufunja kila nguvu za kishetani. To break any evil spirit. Yaani waliokoka. That the people who have been saved. Unajua unatembea na Mungu ambaye humuoni. Do you know that you are walking with God who is invisible. Lakini sasa wengi hawajui. But most of people do not know. Tuna mamlaka isiyoonekana. We have an invisible authority. Tunaposema mamlaka ni nini? When we say authority.
tafsiri nyingi na maelezo mengi. There are various definitions and more explanations about it. Lakini mimi nimesema ni amri ya kuendesha mambo. But to me it is the command to run some things to go on. Yaani umepewa amri ya kuendesha mambo kwa dunia. You are given a command to run in this world. Una uweza, una nguvu. You are more powered. You are more enabling it. Siku moja. One day. Unajua wakati nimeanza huduma? When I started the service, the ministry. Nimekuja Mtwara hali ni ngumu. When I came in Mtwara the situation was very difficult. Siku hiyo nina hali ngumu sana. That day I was in a hard time. I nina hali ngumu. It was in a hard time for me. Ninalia maisha ni magumu. Because the life was very hard. Ninadaiwa chumba kimoja. I did not pay for the rent. Sina pesa kulipa. I no money to pay for the rent. Alafu njai karibu wiki nzima sijala kitu. And still throughout the week I was eating nothing. Lakini nikiombea wagonjwa. But when I'm praying for the sick, watu wanapona. They are healed. Pepo yanatoka. The demons are casted. Nikaanza kulia ndani ya chumba changu. I started to cry in my heart. Nikasema Yesu uko wapi? I said Jesus, where are you? Mbona ninakemea pepo zilizo? I'm casting out demons and they are getting out. Wagonjwa wanapona. The sick are healed. Hii shida inatoka wapi? Where did this trouble come from? Akaniambia George. He said George, una mamlaka usiku. Whatever you speak, utakacho kitamka. Whatever you speak through your tongue, ukitamka. When you speak, kinafanyika. It is done. Kinafanyika. It is done. Unajua tujajua. You know that we do not know it. Akaniambia, he said this. Mimi sio Mungu wa mapepo. I said I am not the only God of all the demons. Sio Mungu wa mashetani. I'm not the only God to cast out the satans. Ni Mungu wa watu wenye mwili. But I am God for all who have been bodily. Akanipa ile Yeremia 27:29 He told me the scripture from Jeremiah. Ilo nimepewa sasa hivi. This is just now the Holy Spirit has spoken. Akanikumbusha. He reminded me that scripture. Anasema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani nisiloweza? He said I'm the Lord God for all who have got body. Which thing that I can't do? Kuna jambo gani George nisiloweza? What is impossible to me? Akaniambia tamka. He said speak. Unataka nini? What do you want? Kasema nataka pesa ya pango. I said I want some money to pay for the rent. Ninadaiwa madeni. There are a lot of debts. Umeme na maji. Electricity and the water bills. Kasema tamka. He said speak out. Una mamlaka. You have an authority. Niamuru pesa. Command the money to come and come. Niamuru. Command the money to come and come. Na sio hadithi ni kitu cha kunafanya. Not a mystery. Na jioni afanye paka leo. This is what I'm doing. Nikiona shida. When I see Nasema wewe pesa. I said you money. Kokote uliko. Unanisikia? Unanisikia mimi. Na kuamuru sasa money you now. Na kuamuru sasa money you now. Wewe kamata. You was holding some money. Umekamata pesa. Hold some money. Achilia. Atitia uti. Pepo achilia. Money release some money. Unajua kilichotokea? You know what happened? Usiku ule nikang'ang'ana. On that day hiyo tunaanza. Ninakaanza kukemea. I started to rebuke it. Ninakemea. I rebuke it. Pepo. Basi nimerudi jioni kwenye kutoka kwenye kanisa pale. When I come back from the service at the church. Nasikia mtu mmoja jirani yangu anambia kuna mtu alikuja hapa ameweka bahasha chini hapa. I heard from my neighbor saying somebody came who has left an envelope there behind. Ametoka lini? He's coming from Lindi. Nikaenda kuifungua nikajua ndio muujiza wenyewe. When I opened an envelope I found that is a miracle of God. Nikakuta barua ni nyepesi. I found a very small letter. Nikajua hakuna kitu. I said there's nothing in that. Nimekukemea kwangu mpaka hakuna kitu. That is all that I'm picking I did. Lakini sauti inaniambia fungua ndani usaje. But the Lord spoke to me opening and read it. Nikafungua ile bahasha. I opened the envelope. Nilipofungua ile bahasha. When I opened it. Nikaniambia hivi. He said that. Kuna mzigo wako nenda mahali fulani. There is your luggage somewhere. Nenda. Go. Nilipokwenda kule. When I went there. Nikakuta bahasha. I found an envelope. Kibunda cha bahasha. The full of. Chenye pesa nyingi. The full of money in it.
Nilipo fungua nani? I opened him. Ni hela ya kutosha kulipa mwaka mzima pango. Ni pay for the rent for the whole year. Na umeme na maji. Electricity bills and the water bills. Yule mtu alikuwa anifahamu. That one does not did not know me. Ila alisikia huyu kijana na hubiri hubiri. But he just knew that and he was informed of that I'm preaching. Alikuja lini kikazi? He came there at lini for work. Baada ya kusikia amani. After hearing the no peace. No peace in him? Yes. Kilichotokea? What happened? Alipokuja. When he came. Akaacha ule mzigo. He left that load. Alipoacha mzigo. When he left that load. Akasema ndugu mimi siku si nimekusikia tu nahubiri Mtwara. He said, brethren, I've just heard that you are preaching in Mtwara. Nilipokuwa lini nikasikia nikuletea hii pesa? When I was in Lini, I just heard the voice in me that I have to send you some money. Nikalipa pango ya mwaka mzima. I paid the water bill, electricity bill and the rent. Na nikawajua na chakula. And also there were some supplies. Siku ya nikaenda shopping. When I went for the shopping. Nikasema leo sherehe. I said today it is a ceremony. Nikaenda kununua blueberry. Kila kitu kinachotakiwa. I went to buy all things where needed in South. Samaki na nyama nikaingiza ndani. I bought many numerous things while I was a single. Siku ile nikakaangiza. That day I fried. Watu wanasema mchungaji tunasikia makaangizo kwa majirani. Say that it is an odor I hear. Unatuumiza pua. We have been giving the smell. Tutukaribishe. Please just invite us. Kweli ninajua kukaangiza. Today it is really that I can have a good in cooking. Unajua unaweza kupika hata dagaa. You know you can cook just a small fishes. Ukaweka ukaweka yuriki. Yes. Ukaweka kila kitu. Masala. Everything. Kwa nasi jenja huko. When somebody is smelling it. Anasema mundani kinaliwa kitu cha maana. From where is it? Very important thing is eaten here. Kumbe ukija kuangalia daga. As in fact, look on it. It is just a small fish. Jamani, nataka niwaambie. What I want to tell you is. Tangu wakati ule. From that day. Nikasema kumbe nina mamlaka. I said, oh, I have an authority. Kumbe unaweza kuomba. Sili tena. I know. Sasa nataka nikushirikishe. So I want you to go on with this. Sisi watumishi wa Mungu ni miali ya moto. So we the servants of God, we are the flames of fire. Nilikuwa naangalia tafsiri zingine. I was looking in other definitions. Inasema miali ya moto, inasema miali ya moto. That the flames of fire. Lakini nasema ulimi wa moto, yani kwa Mungu ana ulimi wa moto. The tongue of fire. Alafu anasema sehemu nyingine anasema silaha ya moto. It says it also it is a weapon of flame. Yaani ukitamka ni silaha. That is when you speak it is a weapon. Kwa hiyo una silaha mdomoni mwako. Therefore in your tongue you have got a weapon. Unajua shida ni hii. You know the problem is. Hatujaelewa. We have not yet. Nilikuwa nimepata ushuhuda kwa mke wangu. I got a testimony from my wife. Binti yangu alikuwa yuko pale shuleni Sino. Binti yangu alikuwa shuleni pale Sino. My daughter was there at school at Sino. Siku hiyo alizungumza tu alitamka kwa sijajua mke wangu labda hajashuhudia kidogo njoo. But that day that daughter just chote mara moja ili kwa ajili ya kujenga lile ninalolifundisha. May you please come before the altar. Na yeye mwenyewe alikuwa anaweza akasema kile kilichotokea. Ndio nilipojua kumbe hata watoto wetu tunaweza tukawaambukiza wakajua kwamba akitamka Yesu kinakuwa. Praise the Lord. My daughter Glory was at the school. So her fellow was telling her that, are you going to get a Christian? Then she said, yes, I'm being saved. Why are you called then George Musa? There's the Lord of George Musa. He said, my grandfather was Muslim. So why are you not following the Muslim religion of your grandfather? He said, how can I live with Jesus? I cannot go astray apart from God. Just speaking Jesus. One of the children fell down. Then the teachers came and took her. They started to touch them. Unaweza ukasema ukaona hiyo. Therefore you can see this. Kwani Yesu ameniacha? As Jesus gone astray. Mwenyewe yuko pale toki mmoja. Glory is there. You can also get a testimony from her. Sasa nilipata neno la kunitia nguvu. Therefore I got a way
encouragement. That our times are the weapons of flames. When you speak Jesus, fire is coming out. Therefore, we want to witness it by the eyes of flesh. Apana. No. Nimalizie. Let me end up this. Muda huu umeisha sana. Lakini robo hii saa. Shida leo watu wanatafuta nguvu za kuwasaidia kuendesha mambo na kutawala na kufanya mambo mengine kwa kutumia ujanja ujanja. Nowadays the problem is that people have lied to God and they use some other alternative ways to find out some powers to run out their life. Unajua sisi tuna walinzi tunatembea nao. You know that we have got some guardians that we are walking with them. Ebu soma Biblia mmoja pale nisomea na karaka Zaburi, Zaburi 36 tunapoenda kumalizia Zaburi 26:28. Zaburi, Psalms. Ishii 36:28. Soma hiyo haraka pale. The one who can read it. Soma kwa sauti. Na hiyo please soma kwa sauti, chukua mike hapo haraka. Sasa mpaka upelekewe hapo na mike nyingine hapo. Zaburi 36. 36 mstari wa 28 inaishia 12 inaishia kwa oh, basi nitakuwa nimekosea samahani. Sore, soma Ufunuo 2 mstari wa 18. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika haya, andika haya ndio anenayo yeye mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana, na yajua matendo yako. Shaba hapo ni Yohana anaonyeshwa jinsi Yesu alivyo. Yeah, from that scripture, from Revelation we have read, it says, write this for the church, the angel of the church at Thyatira. Write this, that this is the Son of God, whose eyes like a flame light. Sasa Yohana anaonyeshwa jinsi Yesu alivyo. That John is shown how Jesus is looking. Na anajijulisha pale Yesu mwenyewe. Jesus is revealing himself to John. Anasema haya ndio anenayo mwana wa Mungu. He said, this is what the Son of God is speaking. Yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto. He who has the eyes like the flame of the fire. Miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa, like the brass. Kwa hiyo unaweza kuona, therefore you can see, Yesu akitokea, when Jesus appears, huwezi kumwangalia. You cannot look at him. Ndio maana alipotokewa Yohana, and that's why when Jesus revealed himself to John, katika yale maono kule Patmo, in that vision at Patmo, alipochukuliwa kwenye roho, when he was taken to huweza kuhimili ule mwako wa Yesu. He did not tolerate to see God. Na ndio maana tunapotamka Yesu. And this is why when you speak Jesus. Ukitamka Yesu kwa mtu ambaye hajaokoka. When you speak Jesus to somebody unsaved. Anaona kama unamuunguza kwa moto. Like you are burning him by the fire. Wewe leo. You do not know it. Kumbuka yule mwanangu alimosema. Remember that my daughter, what is wani, Yesu ameniacha. He said, has Jesus left me? Alipotamka Yesu ameniacha. When she gets spoke, Jesus has not left me. That word then burnt into that soul. Akaanguka chini. He fell down. Ina maana Yesu ni moto la. That means Jesus is the consuming fire. Fire, usiwe na wasiwasi. Therefore, do not get worried and fear. Usiogope wachawi wala waganga. Do not be afraid of the sorcerers and the witch doctors. Jina la Bwana libarikiwe. Blessed be the name of the Lord. Ni muhimu kutumia na kutambua mamlaka ya Yesu. It is very important and using the power of the God. Elisha, Elia alikuwa anajua mamlaka alionayo. Elias, he knew the authority he had. Alitambua. He knew it. Wakati Israel imemwacha Mungu. When Israel went astray. Imemwacha Mungu. Went astray. Yeye alisimama peke yake. He stood alone. Ukisoma ile Wafalme wa Kwanza sura 17. The First Kings chapter 17. Elia aliamua kumtafuta Mungu. Elias stood firmly to seek for God's face. Unajua kulikuwa hapa na manabii wengi na watu wa Mungu wengi. There were many servants of God and many prophets in that time. Lakini kwa nini iliandikwa kwa habari ya Elia? But why was it written just about Elias? Elia alijitambua yeye ni nani na mamlaka aliyonayo juu ya Mungu. He recognized himself who he was and the authority he had. Ndio maana alisimama kama yeye. And that's why he stood himself. Lazima wewe usimame kama wewe. You have to stand on your own. Swala la Mungu haliendi kwa magrupu au kwa kundi. The matter of godly way is not by the group but is for a single person. Mtu mmoja anaweza kashangaza nchi. Just a single soul can make a wonder to the nation. Kama Elia alishangaza nchi. Just like the Elias, what he did, it was wonderful to Israel. Akasema nini me
cha Mungu. He said that Israel has gone astray. Nitaomba. That I will pray. Mpaka mvua isinyeshe. Till the rain stops. Na ni kweli aliomba. And he really prayed. Biblia isemi ni lini. And the Bible doesn't say when. Lakini tunajifunza nini? But what do we learn? Unajua mpaka mfalme. Do you know what the king is? Alimtafuta Elia. Found Elias. Ukitaka kusoma Mfalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 12. You can read it on your own from 2 Kings from Mfalme wa Pili sura ya 6 verse 12 then to 17. Sasa tutasoma mstari wa 18 peke yake. We'll read only verse 18. Mfalme wa Pili, the 2 Kings, anasema walipomteremkia, hiyo ni Elia anazungumzia kwa habari ya Elisha. And it is speaking about Elisha. Lakini tumeona mambo ya Elia kwa nimeelezea. We are speaking about Elia. Lakini tunazungumza pia habari za Elisha. We are also speaking about Elisha. Wakati ule wa Shamu wanaopiga Israel. When the Shamu was wanaopiga Israel against Israel. Sasa Elia akiwa huko Israel. When Elia was at Israel. No, sio Elia. Elisha. Elisha akiwa Israel. When he was in Israel. Akawa anaonyesha mambo yote ya vita. He was revealing all things what is going on about the war. Tunajifunza nini mtoto wa Elia? What do we learn from the son of Elia? Alijua mamlaka aliyonayo. He knew the authority he had. Aliwapiga upofu. And then he blinded them. Unajua unaweza kutamka kwa jina la Yesu uwe kipofu. Do you know that you can say in Jesus name and you are blinded? Hatutaki kulaani wala kufanya vibaya. Have not been authorized to curse. Lakini tuna mamlaka ya kulaani kazi zote za wachawi na waganga na ushiriki. We have an authority to curse all evil powers and all the serpent spirits. Kwa sababu kama kuna kitu kinachosumbua ndani ya nchi hii, because if there is something troubling in this nation, ni uchawi na ushiriki na uliokithiri mpaka unaingia makanisa. Is in the sorcery and the polytheist which is in taking place even at the church. Na wanaingia na waganga wa kienyeji wakitumia Biblia kanisani. They use the Bible in the church while they are working with the witch doctors. Na wanachukua pesa za watu wengi. They are taking money from the church members. Sasa Elia na Elisha. Therefore Elias and Elisha. Ukisoma maisha yao. If you read about their life. Yalijaa mamlaka. They were full of authority. Ukisoma mstari wa 16 Wafalme wa Pili sura ya 6:18. Anasema walipomteremkia. And when they went into him. Elisha akamwomba Bwana. Then Elisha prayed to God. Akasema. He said. Wapige na kusihi. Please plug them. Watu hawa upofu. Blind them. Akawapiga kwa upofu. He plugged them with the blind. Sawa sawa na neno la Elisha. Just like along the word of the Elisha. Tuna mamlaka. We have an authority. Ya kupiga upofu kila kazi za wachawi Tanzania. To plug you with the blindness and the evil spirit in the land. Tuna mamlaka. We have an authority. Uchawi wote katika Tanzania. By authority. Kwa hivyo nataka uwe na muda wa maombi. Therefore you should have a time to pray. Maombi ya muda mrefu. The prayers for a long time. Ni muhimu sana. It's very important. Ni muhimu sana. It's very important. Somo hili ni refu limalizie hapa. This lesson is very ni refu kidogo. It's very broad. Tambua mwisho kabisa nimalizie hapa nitaendelea. Taendelea wiki ya kesho. We can continue next week. Tambua Yesu ana nguvu za ajabu mno. You have to know that Jesus is the omnipotent. Neno lake likukilitamka lina nguvu kuliko chochote. His word, if it is spoken from your tongue, it is more powerful than anything. Hebu nimalizie kwa hivi. Let me finish with this. Unajua mimi nimekuwa nikiishi kwa miujiza. You know that I've been living miraculously. Baada ya kuelewa kwamba after understanding that mimi ni mtu wa tofauti. I'm a very special person. Na wala sina mashaka. And I'm not worrying of it. Sasa nataka nikuangukize hii kitu ndani. I want to imitate to you. Kwamba ukiishi kwa namna hii. That if you live in that way. Utakaa kama uogope wachawi na waganga. You can never fear of the sorcerers and the witch doctors. Utakaa kama hata kama yuko mchawi kanisani utamuogopa. You cannot get fear of the sorcerer even if he or she is in the church. Maana wachawi kanisani watakuja. Because the sorcerers are still coming.
the church. Lakini lazima watalamba vumbi. But they should take it to the Lord. Watakula vumbi. Wachao wako maofisini? Wachao wako maofisini? In the offices. Wako kwenye biashara? In the business. Ili anda mtwara hili. This is guy of Mtwara. Linafanya mambo ya ajabu sana kwenye ulimwengu wa roho. In the spiritual realm is working very wonderful. Sasa usipokuwa na mamlaka, therefore if you do not have an authority, unashangaa unafanya biashara Mtwara haiendi. You can imagine that you are doing business but it doesn't improve. Unafanya vitu vya maendeleo haviendi. You are doing some development things but you are not progressing. Unafanya kazi usongi. You are not working but you are not moving forward. Sikiliza hili anga hili. In this sky limejaa mapepo. It is full of demons. Limejaa wachawi. Sasa dawa yake ni what is the solution? Unajua nilipokuja? Do you know yeye kemu? Akaniambia George Mtwara sio yule Mtwara unayejua. He said George that Mtwara is not the one you used to know. Mtwara kuna katika ulimwengu wa roho shetani kama ameweka miguu yake. In spiritual realm, Satan is like as well to his leg. Mtu akikaa hapa, when somebody is living, hata kama alikuwa na maendeleo, even if he was in progressing, ya kiroho alikuwa muombaji, alikuwa anafunga, alikuwa anafanya nini? He was good spiritual, maybe he was fasting a good prayer. Akija tu, when he come in Mtwara, wanamdunga sindano, therefore he is injected. Wakimdunga sindano, when he is injected, anaanza kuwa mvivu, therefore he become very lazy. Nashangaa, you can imagine, anapungua taratibu. He is still slow. Haendi tena cha ibada. He is no longer going to church. Haendi tena. He is no longer praying. Hata akiingia kwenye maombi, even if he is getting in, anakuta kama kuna zege hapo, like there is a great block, kwa sababu wakuwa giza na wachawi, because the demons at the sky who are fanya kazi masaa 24, they are working 24 hours. Akaniambia sasa George, he said George, una kazi ya kuomba kuvunja. You have the great authority and you have a great work to break that. Alafu akaniambia kuna roho ya umasikini sio ya kawaida katika that there is a poverty spirit in Mtwara. Ndio maana wachungaji wengi waliokuja waliotangulia nyuma yako wamekimbia. And that's why most of the pastors that came before you have gone away. Amekaa kwa kwanza. Yes, for the first year. Amekaa kwa pili hapo. Then he lived for the second year. Amekaa kwa tatu hapo. He lived for the third year. Amekaa kwa nne hapo. The fourth year. Anasema eh, he said, oh, this place is very difficult. Pagumu. Very difficult. Hey, pagumu. This is difficult. Kama huoni pagumu. If you don't pray, this is room. Hata kupata washirika 10 ni ushughuli. It is hard even to get the 10 church members. Kwa uzoefu wangu mtu anaweza kuanzisha kanisa hapa. Anaweza kuanzisha kanisa. Somebody can plant a church in here. Unachukua miaka 10 mpaka 7 mpaka 10 ili washirika waweze kuwa 10 years to capture some church members. Jamaa unakuta mafungu madogo madogo ya washirika. And that's why you find very little groups of the church members. Kwa sababu kuna roho ya mpinga Kristo. Because there is the spirit of antichrist. Na hii ni kwenye ulimwengu wa roho. And that is in spiritual realm. Akaniambia George usipojua. He said George if you do not know. Usipoingia kwenye maombi. If you don't go in prayers. Ukatumia mamlaka. And they use your authority. Mamlaka ya kuamuru. The authority to command. Na wewe utakimbia. And you run away. Na wewe utaona mambo mabaya. And you find some difficulties. Nikasema nifanyeje sasa? I said therefore what can I do? Ananiambia hapa ni maombi mbele kwa mbele. To go in prayers in a prayer. Ninapomalizia. Therefore when you are in end. Dawa ya kuishi katika nchi hii ni maombi. The only solution to live in this nation is just the prayers. Ukitaka kufanikiwa ni maombi. If you want to succeed is through prayers. Usome neno na maombi. You have to read the scripture and the prayers. Hata kama unafanya kazi, even if you are employed, unafanya biashara, you are a businesswoman, you are a man, want to takimbia Mtwara. Don't pray, you will run away from Mtwara. Na Mungu amekuleta Mtwara ili ulete ukombozi. And the God has sent you here in Mtwara to serve. Napomalizia. Therefore when you are Mungu anataka ujue mamlaka ulionayo. God wants you to know the authority you have. Acha kulele mama. Don't be lazy. Acha kusema mimi siwezi. Don't say I cannot do it. Fanya chukua hatua. Take a step. Naomba simama juu. Stand up. Simama juu. Stand up. Simama juu. Stand up. Let me give me a grace to go in his own time. Nitakupa mbinu gani ya kufanya ili ufikie. I'll give you the way forward so that you can reach to the destiny. Sikiliza. Listen. Inawezekana umelia sana. It might be a grinding note.
Inawezekana umehuzunika sana. It might be you have been in sorrow for a long time. Lakini una mamlaka kinywani mwako. But you have an authority on your tongue. Una mamlaka kutamka leo. You have an authority to speak.